Tulizanga, mbona mademu afiti ufolia ma bad boy? Na inataka kukupatia from a man perspective. Kuna movie ilifanywa ilikuwanga inaitangwa Think Like a Man, lakini Act as a Lady. Mistake moja mademu do ni ati wakitafuta wisdom, wanaendanga kuuliza maledi wengine kuhusu maboy. Awezi jua kuhusu maboy, mbaka ulize maboy kuhusu maboy. The same way, siwezi jua magaldem, mbaka nirudi pale vini ulize magaldem kuhusu magaldem. Reason number one, mbona ma good girl ufolia ma bad boy. Ma bad boy wanga wa bold. Na kuna kitu move madem kama mtu bold. Juu nature ya lady imekreatiwa kudominate. Kuna kuanga na desire kwa dem, anataka tu kurule na kudominate. Na akipata mse bold, anashinangwa umse ni tambrick aje. Na mse bold pia na kuanga na nature ya kukuambia vitu mse wa kawaida haezi kushow. Hata kuangalia straight akwambia unakaa fiti, ni aje uko na shape poa, uko na body fiti. Na hiyo words uanga ndio food enye mademu dishi. Juu madem usurvive na words, na words ndo wanga soul food. Na hii ndio reason na kutanga ya kwanza mademu folia ma bad boy. Secondly, many bad boys wako